الحمد لله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدًا بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبيك محمدٍ في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمدٍ في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمدٍ ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة، ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. أيها المسلمون عباد الله، بعدكم حميد الله عز وجل nakumwombea ziada ya sala na salam mtukufu wa daraja mwalimu wa waja bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fama min khairin illa waqad dallana alayhi wama min sharrin illa waqad hadharana minhu. Tarakana sallallahu alayhi wa alihi wa sallam على المحجة البيضاء ليلها كنهارها، وكان من هديه صلى الله عليه وآله وسلم الإكثار من شكر النعم. أيها المسلمون عباد الله، نعمة الله سبحانه وتعالى أليزو تنعميش وجواكي نينينجي منو، na inatosha kutambua wingi wa neema hiyo kwa kuyasoma maneno ya Allah azza wa jall, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na lau mtajaribu kuzihisabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala basi hamtofika kwenye kikomo cha hisabu. An'ama Allahu alaina bi ni'mati al-islam wa bi ni'mati as-sihha وبنعمة الوقت وغيرها من النعم. الله سبحانه وتعالى متنعميشك ونعمة يا إسلام، اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، وأنعم الله علينا بنعمة الصحة والفراغ. نا الله في لفيل أمتوب نعمة يا صحة نا نعمة يكون وكاتي. قال صلى الله عليه وآله وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. نعمة مبيلي وتوينجها وزباتك وكمليف نعمة هزي، الصحة والفراغ ننعمة يصحة ننعمة يكبات فراغا مود وكفان يمبياكو. لكن زيد يهبو ميونغوني ونعمة الله سبحانه وتعالى على الناس ني الله سبحانه وتعالى أن يأتي لهم بمواسم الطاعات والقربات. الله كوالتيا وجواكي
misimu ya kufanya khairi na ibada kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah azza wa jall. Hii vile vile ni neema. Miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yako wewe Muislam, Allah kukuhitari akakufikisha kwenye msimu fulani wa khairi, hii ni neema tunaadhima, ni neema kubwa ambayo vile vile unatakiwa umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ala hathihi ni'ma, juu ya ni'ma hiyo. Tunazungumza leo ikiwa ni mwezi 20, na maanisha mwezi 28 katika shahru Shaaban, katika huu mwezi wa Shaaban. Bimaana kesho siku ya Jumamosi mwezi utatazamwa, na ikiwa utaonekanwa basi tutayafuata maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, sumu liru'yatihi wa aftiru liru'yatihi, fungeni kwa kuonekanwa kwa mwezi na fungueni kwa kuonekanwa kwa mwezi. Lakini ikiwa hatutouona mwezi kwa siku ya kesho, basi vile vile tutabaki kwenye mafundisho ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fa in ghumma alaykum فأكملوا العدة 30 يوما أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إكيو مويزي شرين نتسيا كتكوى نموينغو نمويزي تكوى نمحالي كونكانا باسي كميلشيني سيكو 30 زمويزي وشعبان. تنمون بالله سبحانه وتعالى أتفكيشك كمويزي ورمضاني سلام سلميني. أيها المسلمون عباد الله, ukibaktika kufika ndani ya mwezi wa Ramadhan, tambua kwamba hiyo ni neema tunaadhima, ni neema kubwa miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na jinsi ya kuitendea haki neema hiyo ni kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyekupa neema hiyo, akakuchagua na wewe ukawemo miongoni mwa wale ambao wameupata mwezi wa Ramadhan. Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada kubwa tuliofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kupitia kauli zake, lakini vile vile kupitia matendo yake. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ametufundisha kwa kauli zake kwamba kila unapopata neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, yajibu alayka an tashkura Allah ala hathihi ni'ma, inakupasa wewe umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hiyo. Akaelekeza kwa maneno yake, lakini mara nyingine kupitia maneno hayo ameelekeza baadhi ya vitendo ambavyo Muislam anatakiwa avifanye. Tunatambua kuna ibada inaitwa sijidatu shukr, sujudu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na sijida hii Muislamu anaisujudu pale ambapo atapata neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni kwa kulipata jambo la kheri au kuepukana na jambo la shari. Hizi zote ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mja unatakiwa uzipokee neema hizi kwa kumshukuru subhanahu wa ta'ala. Lakini عندما نتحدث عن شكر النعم تنابز غمزة كشكور نعمة الله سبحانه وتعالى, قد يكون هذا الموضوع محجرا عند بعض الناس. هي موضوع نهيل صادة لشكراني لنوزي كان لكوافين يكون يبعاذي أكيلي زواتو. ونابز غمزية شكراني mtu anaona kamaliza na kafanya kubwa katika shukrani kwa kusema alhamdulillah, wa huwa juzun yasirun fi shukri ni'am. Ile hali kusema alhamdulillah ni sehemu ndogo katika kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Fashukru awalan yabda'u min alqalb, tambua kwamba mwanzo wa shukrani inaanzia katika moyo. Kabla ya kutamka, kabla ya kufanya chochote, lazima moyo wako ushukuru. Moyo unashukuru vipi? Moyo unashukuru kwa kukiri neema ulioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutambua kwamba neema hii
aliyekupa ni Allah subhanahu wa ta'ala, si werevu wako, si weledi wako, si ujanja wako, si umahiri wako. Moyo wako unatakiwa ulitambue hilo kwamba neema min Allah, mimi ni mja dhaifu, la haula li wala quwa, lakini Allah amenikhtari akanipa neema fulani. Moyo wako unatakiwa utambue swala hili. Kama moyo hautotambua, ulimi hauwezi kufanya kitu, na hata kiwiliwili hakiwezi kushukuru. Na wingi wamegharamika kwa kupoteza nafasi hii ya shukrani katika nyoyo zao. Natambua habari za yule kiumbe aliyemuasi Allah subhanahu wa ta'ala na akaonyesha ujabbar juu ya mgongo wa ardhi hii, si mwingine ni Qarun. Kiumbe huyu Allah alimfungulia katika hazina za dunia, akamiliki kiasi kikubwa cha mali, lakini akasahau kwamba haya aliyoyamiliki yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala innama utituhu ala ilmin indi, akasema haya niliyopewa, nimepewa kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anajua mimi nastahiki kuyapata haya. Au ala ilmin indi, nimepewa kwa elimu niliyonayo. Anajifakhiri kwa uwezo wake, anajifakhiri kwa elimu yake dhaifu, akasahau kwamba haya yote yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Khatma yake ilikuwa nini? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wama kana min al-muntasirin wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil-ams yaquluna wayka anna Allah yabsutu ar-rizqa liman yasha'u min 'ibadihi wa yaqdir لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. الله نسيما تكم ديميزا قارون يهي pamoja na nyumba zake na mali zake. فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله إلى إليم وليكوى نجيقنب نايو. Kwa nini hakuitumia kwa ajili ya kumwokoa wale watu waliokuwa wanamzunguka na kumpa jeuri? Kwa nini hakuwatumia ili wamuokoe? Haiwezekani, kwa sababu mfanyaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na unapojisahau katika hili, nabi ibadi anni ana al-ghafuru rahim, waeleze waja wangu kwamba mimi ni mwingi wa kusamehe na nina maghfira, wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim, lakini waeleze vile vile kwamba adhabu yangu ndiyo adhabu yenye kuumiza. Kwa hiyo unapojisahau katika moyo wako kukiri juu ya neema uliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya moyo wako, ni muhali kuonyesha shukrani kwa namna nyingine zilizo salia. Wa min shukri al-qalb, na miongoni mwa shukrani zinazohusiana na moyo, al-ikhlasu fi al-amal, ni kuwa na ikhlas katika ile amali unayoifanya. Allah amekupa tawfiq, umeingia katika mwezi wa Ramadhan, ili kuonyesha shukrani ndani ya moyo wako ni kuzifanya ibada ndani ya mwezi wa Ramadhan kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni kufunga falillah, ikiwa ni qiyam lillah, ikiwa ni qiraati al-Qur'an lillah, ikiwa ni dhikrullah lillah, ikiwa ni as-sadaqat lillah, ikiwa al-i'tikaf lillah, ikiwa al-umra lillah. Fanya kwa ikhlas, na hii ni sehemu katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo wako. Kama moyo unakiri hizi neema zinatoka kwa Allah subhanahu, moyo huu vile vile unatakiwa uwajibike na unyenyekee na utakaswe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, man sama ramadhan imanan wa ihtisaba, man qama ramadhan imanan wa ihtisaba, man qama laylatal qadr imanan wa ihtisaba. Akahusisha usafi wa moyo ili kupata jazaa katika kila khairi ambayo utaifanya. Bilmunasaba, unazungumziwa mwezi wa Ramadhan, lakini hata nje na mwezi wa Ramadhan. Man qama ramadhana au man sama ramadhan, yoyote ambaye atafunga mwezi wa Ramadhan, imanan imanan billah, akimwamini Allah subhanahu wa ta'ala na akiamini kwamba haya ni maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaban wa huwa bidhalika yatlubu al-ajra min Allah,
na anafanya hivyo ili hali anatafuta ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na haya yote lazima yawe katika moyo. Imani yako iko moyoni, wa ihtisaban ikhlasuka lillah wa talabu mardhatillah, vile vile inakuwa katika moyo wako. Hii ni aina ya kwanza ya shukrani, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala bilqalb, kumshukuru kwa moyo wako. Tunazungumzia mnasaba wa neema ya mwezi wa Ramadhan, lakini hii inaingia katika neema zote. Anawu thani, aina ya pili ya shukrani, ashukuru billisan, ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulimi. Inaingia kusema alhamdulillah, lakini inaingia kila maneno yanayoweza kutumika katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, angalie katika neema nyingi ametuelekeza tutumie ndimi zetu kwa kutamka maneno ambayo yanaonyesha tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema alizotupa. Unapoanza kula chakula unasema bismillah, unapomaliza tayari umeshashiba, njaa imeondoka na kiu imekatika, uko vizuri, hii ni neema, unasema alhamdulillah, pamoja na mambo mengine. Unapoamka asubuhi una siha nzuri, umeamka salama, ni neema hii, unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Jua linapozama uko vizuri salama salmini, unamshukuru Allah juu ya hilo, ni neema hii. Anasema bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ma min abdin yaqulu hina yusbih Allahumma ma asbaha bi min ni'ma faminka wahdaka la sharika laka falaka alhamdu wa laka shukur faqad atta shukra yawmi. Mja ambaye atamka asubuhi akayasema maneno haya, Allahumma ma asbaha bi min ni'ma faminka wahdaka la sharika lak, ewe Allah, neema yoyote ambayo ninayo asubuhi hii, na afya yangu timamu, na akili yangu timamu, viungo vyote viko timamu, mikono miwili ninayo, macho mawili ninayo, pua ninayo, masikio ninayo, miguu niko tamamu, faminka wahdaka la sharika lak, neema zote hizi zinatoka kwako na wala huna mshirika katika hili, na wala huna msaidizi katika hili. Hivi vyote nilivyo, mfanyaji ni wewe peke yako. Falaka alhamdu wa laka shukuru. Kwa yote haya Allah, unastahiki kuhimidiwa na unastahiki kushukuriwa. Maneno mafupi, Allahumma ma asbaha bi min ni'ma faminka wahdaka la sharika lak falaka alhamdu wa laka shukuru. Anasema sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, atakayesema maneno haya asubuhi, faqad adda shukra yawmi, amekamilisha shukrani ya siku nzima. Wa man qala mithla dhalika hina yumsi faqad adda shukra layli, na atakayesema maneno mfano wa haya, ma amsa bi min ni'ma faminka wahdaka la sharika lak falaka alhamdu wa laka shukur, atakayesema maneno haya jioni, faqad adda shukra layli, huyu anahesabika ametekeleza shukrani ya usiku wake ulioingia. Muadh ibn Jabal ni miongoni mwa vipenzi vya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bwana mtume siku moja alimshika bega Muadh ibn Jabal akamwambia, ya Muadh inni uhibbuk, e Muadh mimi nakupenda. Fala tad'anna dubura kulli salatin taqul, usiache kila unapomaliza sala, kila mwisho wa sala usiache kusema maneno haya, Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik, ewe Allah nisaidie niendelee kukutaja, ewe Allah nisaidie niendelee kukushukuru, ewe Allah nisaidie niendelee kukuabudu kwa namna bora. Kwa hiyo hata shukrani ni jambo la kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe taufiki ya kufanya hivyo. Sababu si kila mmoja aliyeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala anatambua ukubwa wa neema kisha akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Unapojaliwa kusibu mwezi wa Ramadhan, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukuchagua wewe kufikia mwezi wa Ramadhan. Kam kunta ta'rifu mimman sama fi salafin min bayni ahlin wa jiranin wa ikhwani
أفناهم الموت واستبقاك بعدهم حيا فما أقرب القاصي من الداني. كم كنت تعرف ممن صام في سلف ni wangapi unaowatambua waliofunga na wewe Ramadhani zilizopita? Ni wengi mno. Afnahumul maut wastabqaka ba'dahum, ha wote wamenyofolewa na mauti, wamechukuliwa na mauti. Wastabqaka ba'dahum, lakini wewe umeendelea kubaki hai kwa utashi wa Allah. Hayyan, bado unaendelea kupumua. Fama aqrab alqasi min ad-dani, lakini tambua hata na wewe uko karibu na wao. Njia ni ile ile, safari ni ile ile. Madam Allah subhanahu wa ta'ala amekupa fursa ya haya, kwa mara nyingine amekupa fursa ya uhai, ukaudiriki mwezi wa Ramadhan, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuudiriki mwezi wa Ramadhan. Hii ni aina ya pili ya shukrani, ashukuru bil lisan, kushukuru kwa kutumia ulimi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. الحمد لله رب العالمين، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض، وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنا. هذه همون إنك تنبوى كما الله سبحانه وتعالى أمن في ذلك الشيء فيلي فيلي فيوبو بنغوني نفيلي فيلي فيوبو أرذيني. Nyota zinatumulikia, jua linatumulikia, na mwezi tunapata kwake kutoka mwangaza. Hivi vyote ni kwa ajili ya manufaa yetu. Lakini hapa ardhini, Allah ardhi kaituliza, juu yake tunatembea, na miti kaitoa, chini ya vivuli tunatulia. Lakini vile vile bahari na mito, Allah kavituliza, juu yake tunasafiri. Hizi zote ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizotuneemesha sisi wanadamu, sisi waja wake. Alam tarau anna Allah sakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ard, lakini zaidi ya hapo, wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batina, Allah akawamiminia neema zake juu yenu, zile zinazoonekana na zile zisizoonekana, zimu za siri na zimu za dhahiri. Hizi zote zinawajibisha nyinyi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuanzia shukrani katika moyo wako, lakini vile vile shukrani katika ulimi wako. Thalithan, aina ya tatu ya shukrani, ashukuru bil jawarih. Na hapa ndipo penye kibarua, ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia viungo vyako kwenye kiwiliwili chako. Allah amekuneemesha kwa neema ya macho, mshukuru Allah kwa kuyatumia haya macho anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio shukrani kwa vitendo. Allah amekuneemesha kwa neema ya masikio, alhamdulillah unasikia vizuri, basi sikiliza kile ambacho kinapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekujalia ulimi wako unapanda na kushuka, sauti yako inasikika, na ufasaha pia umejaliwa. Tumia ulimi huu katika yale atakayomfurahisha na kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekujalia elimu, ujuzi na maarifa, vitumie vyote hivyo kwenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Elimu yako isitumike kuwanyanyasa wengine, ujuzi wako usitumike kuwadhulumu wengine, maarifa yako yasitumike kuwadhalilisha wengine. La, utakuwa hujamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama moyo wako umekiri kwamba elimu niliyonayo ni kwa utawfiki ya Allah, hata kama ulimi wako umesema alhamdulillah, lakini ikawa kwenye matumizi ya ile elimu, unaitumia elimu hiyo katika kufanikisha mikataba ya miamala ya riba, unatumia elimu hiyo katika kupindisha haki za watu, unatumia elimu hiyo ili wengine vipato vyao na mali zao ziliwe kwa njia ya batil, hapa bado hujamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ili aina ya kwanza ikamilike na aina ya pili ikamilike, ni lazima aina ya tatu vile vile ipatikane. Na aina hii inafasiriwa moja kwa moja na vitendo vya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bwana Mtume alikuwa anakiri kwa moyo wake kwamba yeye ni mtume wa Allah,
alichopewa kinatoka kwa Allah, lakini vile vile ulimi wake ulikuwa unamshukuru Allah kwa neema alizojaliwa na Allah, lakini vile vile mwisho alikuwa anamshukuru Allah kwa vitendo. Tunaelezwa kwenye hadithi sahihi kwamba alikuwa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam yakumu min al-layli hatta tatafattara qadamahu, anasimama usiku mpaka miguu yake inavimba. Sikusimama kwa ajili ya kuangalia mpira, sikusimama katika njia za maasiya, sikusimama katika mengine ya kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, bali anasimama kwenye ibada, anasimama kwenye tahajjud, anasimama qiyamu al-layl hatta tatafattara qadamahu, mpaka miguu yake inavimba. Bi Aisha mama yetu mke wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akastaajab kwa kuwa anajua na anasoma ndani ya Qur'an kwamba mtume kapewa ofa nyingi, miongoni mwa hizo kusamehewa madhambi yake yaliyotangulia na yatakayokuja. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa qala Allah alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Kwa hiyo kwa ofa zote hizi ulizopewa ya Rasul Allah za kusamehewa madhambi yako, kufutiwa madhambi yako, yale yaliyopo na yale ambayo hayapo pia, kwa nini unajipa taabu za kusimama usiku mpaka miguu yako inavimba? Angalia jawabu la bwana mtuni Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema afala akunu abdan shakura, afala akunu abdan shakura, je mimi sina haki ya kuwa mja mwenye kumshukuru Allah? Bimaana haya yote ninayoyafanya namshukuru Allah kwa hizo neema, ikiwemo neema ya kusamehewa madhambi yangu, lakini zikiwemo neema nyingine hizi ibada ninazozifanya ni shukrani hii, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mwezi wa Ramadhani unakuja, tumuombe Allah tuudiriki mwezi huo, lakini ili uwe mkweli katika shukrani unatakiwa utumie mwezi wa Ramadhani vilivyo, unatakiwa ubadilike katika mwezi wa Ramadhani kama alivyokuwa anabadilika bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na hii ni sehemu katika shukrani, kumshukuru Allah kwamba ya Allah umenikhtari mimi mmoja kati ya wingi, ukanipa uhai mpaka nikausibu mwezi wa Ramadhan, basi lazima nijipinde katika ibada, lazima nijitahidi katika ibada. Huu ndio ukweli wa shukrani. Haiwezekani tuuseme alhamdulillah kwenye qiyamu al-layli umeadimika, kwenye qira'atu al-Qur'ani umekosekana, kwenye dhikrullah umekuwa mgeni, na kwenye ibada nyingine mbali mbali zinazofanywa ndani ya mwezi wa Ramadhan wewe huna habari nazo. Mwisho kabisa wa Ramadhan eti unajifakhiri na kujigamba kwamba na wewe umeupata mwezi wa Ramadhan. La raghima anfu mri'in atraka Ramadhan thumma ansalakh wa lam yughfar lah, ameangamia mtu ambaye anaudhiriki mwezi wa Ramadhan lakini akazembea, akawa mvivu, akaufanya mwezi wa Ramadhan mchana wake ni kulala na mchana wake ni kulala na usiku wake ni kukesha kwenye madrafti, kukesha kwenye kamari, kukesha kwenye mabao, akaufanya mchana wake ni kusengenya, usiku wake ni kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu huyu amekula hasara, raghima anfu mri'in, amekula hasara mtu ambaye adaraka Ramadhan, anaudiriki mwezi wa Ramadhan lakini mpaka mwezi wa Ramadhani unamalizika hajapata bahati ya kusamehewa madhambi yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo itakuwa hujamshukuru Allah kwa kukupa neema ya kuudhiriki mwezi wa Ramadhani. Ayuha almuslimuna ibadallah, mwezi wa Ramadhani unakuja, tuanze maandalizi kuanzia kwenye nyoyo zetu, lakini maandalizi vile vile kupitia viwiliwili vyetu, kuwa na maazimio kwamba mwezi huu nitafanya moja mbili tatu, na kila mapungufu ambayo unahisi uliyafanya Ramadhani iliyopita
jitahidi Ramadhani hii mapungufu hayo yasijirudie. Lakini kila palipokuwa na vyema katika Ramadhani iliyopita, basi endelea hivyo hivyo, na ikiwezekana ongeza kasi. Na haya ndio maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, anayehisabika kuwa amemshukuru Allah kwa neema ya Ramadhan ni yule ambaye atautumia mwezi wa Ramadhan ipasavyo, ni yule ambaye atautumia mwezi wa Ramadhan inavyotakiwa. Namalizia na kile ambacho nimeanza nacho, hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: sumu liru'yatihi wa aftiru liru'yatihi, fungeni kwa kuonekana kwa mwezi na fungueni kwa kuonekana kwa mwezi. Haya ni maelekezo yake yeye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, aliyotuelekeza sisi wafuasi wake kwamba popote mwezi utakapoonekana duniani, kwa kuwa maneno haya alikuwa anaongea na Waislamu kwa ujumla wao, ndio maana na sisi ametufikia. Hakuwa anaongea na Waislamu wa Makka au Waislamu wa Madina kiasi ya kwamba Waislamu wa miji mingine watoke, la. Huu ni wito kwa Waislamu wote: sumu, fungeni liruyati hii, kwa kuonekana kwa mwezi. Na wala sio lazima kila mmoja auone mwezi, hilo ni muhali. Haijawahi kutokea na haitotokea kwamba watu wote waone mwezi, la. Inawezekana mwezi ukatoka hapa Arusha, lakini wewe ukauona, mimi nisiuone. Kwa hiyo wewe kuona mwezi na mimi nikajua kwamba umeuona na wewe unaaminika, inatosha kwangu kuwa ni wajibu nifunge au ni wajibu nifungue. Mambo ya kusema kila mji una mwezi wake, kila nchi ina mwezi wake, ile hali dunia nzima mwezi ni mmoja tu jamani. Dunia nzima mwezi ni mmoja, kama ambavyo jua ni moja. Inawezekana unapata mwanga wa jua, mwingine hapati, lakini ndio hilo hilo ambalo baadaye litakwenda kutoa mwanga kwake. Mimi nauona mwezi leo, wewe utauona kesho, lakini wa leo na wa kesho ni ule ule mmoja. Kwa hiyo Bwana Mtume aliposema fungeni kwa kuonekana kwa mwezi, ni huo mmoja. Inawezekana tunatofautiana kuona, lakini atakayeuona akawaambia wenzake, basi wenzake wanatakiwa wafunge. Ilitokea wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alikuja mbedui mmoja akamwambia Bwana Mtume: ya Rasulullah, inni raaitu alhilal, mimi nimeona mwezi. Huyu hakuwa anajulikana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yani hamjui nani wala hajui ametokea wapi. Kwa nini? Kwa maswali aliyomuuliza. Akamwambia: atashhadu an la ilaha illa Allah, je, unashuhudia kwamba hakuna mola hapa sasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah? Akasema: naam. Akamuuliza: atashhadu anni rasulullah, unakiri kwamba mimi ni mtume wa Allah? Akasema: ndio, nakiri. Bwana Mtume akaipokea habari yake na akaifanyia kazi. Lakini alipoletewa habari na Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, baada ya Ibn Umar kuona mwezi, anasema: taraa an-nasu al-hilala, watu walionyeshana mwezi na mimi nikauona. Nikaenda kumwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulullah, nimeuona mwezi. Rasulullah hakumuuliza lolote kwa sababu anamjua na anajua imani yake na anajua uadilifu wake. Akamwambia: ya Bilal, adhim fi an-nas falyasumu ghadan, ewe Bilal, watangazie watu kesho wafunge. Lakini huyu ambaye alikuwa hamjui, angalia maswali aliyomuuliza. Hakumuuliza unatoka wapi. Nyinyi na sisi tunaachana kwa masaa mangapi? Alitaka kuthibitisha tu imani yake kwamba je, huyu ni Muislamu wa kweli. Na baada ya kulithibitisha hilo, habari yake akaipokea na akaifanyia kazi. Sasa haya mambo ya mipaka ya kijiografia ambayo haikuwepo zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwamba huyu anaitwa fulani ardhi yake inaishia hapa na huyu anaitwa fulani ardhi yake inaishia hapa, huyu akiona mwezi kama huyu hajauona, huyu asifunge na huyu afunge, la, hili halipo. Madamu habari itakufikia kutoka kwa Waislamu ambao wanaaminika na wanakubalika, habari iliyo na yakini, basi habari hiyo inatakiwa ifanywe kazi sawaan
ni khabari ya kuelezea muandamu wa mwezi wa Ramadhan au khabari ya kuelezea muandamu wa mwezi wa Shawwal. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lima fihi khairu dinina wa dunyana. Allahumma balighna Ramadhan, Allahumma sallimna Ramadhan, وسلم لنا رمضان وتسلمه منا متقبلا. عباد الله صلوا وسلم على محمد ابن عبد الله، فإن الله يأمركم بذلك حين يقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.